kuna wale wanakata Veneer ama blue gum, eucalyptus, hasa wa Chinese, wa Hindi wengine, wa Kenya wengine, na tulifanya tulisuspend hiyo. We've told KFS not to issue no objection letter. I have written to the National Treasury, Minister Bandi. I have written to my counterpart, Minister of Trade and Investment. I have written to KRA. Huwezi kutoa container zaidi ya 3,000 ya Veneer unapeleka China, unafanya value addition, unarudisha hapa kwetu tununue kwako kama marine boats or other boat, boats ya kutengeneza manyumba. We are telling those investors hizo factory ya ku add value addition usipeleke China, tengeweka hapa Kericho, weka Eldoret, weka Nairobi, watoto wetu wapate kazi, watoto wetu wapate. Na hiyo container karibu 3,000 kwa mwezi tatu, ati mimi naambiwa wamelipa duty ambayo hata haifiki 20 million. Can you imagine? Na nimeona hii town the last 2 weeks tangu nimesuspend, wamenitafuta, wametuma kila mtu. Mimi nataka niwaambie mahali mimi niko sasa, mimi ni mzee. Mimi nilikuwa siasa miaka 20. Nilikuwa majority leader. Sasa mimi sichukui pesa kidogo. No, please. Chinese, I saw a Chinese man telling me, oh, yuko maneno hapa. Mimi nataka niambie, mimi sitaki pesa. Mimi nataka kufanya kazi. So Alex, no, usitoe no objection letter. Ukitoa no objection letter, then you also resign. So there you go. P.S. Alex, akitoa no objection letter, hata mimi na wewe to resign. So wale wananitafuta, msinitafute. Unakata miti ya miaka 2, miaka 3. Tunataka hizo miti mukate. Mnataka fanye hiyo biashara, lakini hiyo biashara ifanywe wapi? Asanteni, mimi nawashukuru sana. Wanafunzi wetu tunawapenda. Rais ya